Excusez, papa. Oui. Nilikuwa tavani. Mtu mzima wa aje yako anaweza kuona fasi ya hivi? Fasi ya vile kukua. Wewe unaweza kulia pale chakula. Mbele ulipanga ya mtu mzima. Hii ulipanga boss tunamuiwa, tunamuiwa kabisa. Lakini barabara ni yako. Kwa vitu vya msikilikane. Habisi mtu wa aje yako anaweza fika kulipanga tu ya mtu mwanajeshimia unakoola mbele mlango. Kisha bukoyora nilinyamba. Yeye akakukuta pale. Ah, bukoyora ni mubaya. Yeye akanikuta omwe ni mwaki. Papa. Bishiri motare. Papa unasikia papa, niko nafaka kazi yangu. Mpango ni yako. Ona papa, niko nafaka kazi yangu. Mpango ni yako. Lakini usinizaramu kazi yangu. Kitu yenyewe nataka nikwambie, ekele unafaa pale ni makosa. Bukoyora. Bukoyora ni makosa. Unagombanisha hii siku kushangemea ya nani ya mentalite? Ah, ndio tuanze kwa nafunga mikoyo. Changement mentalité papa, hiyo kutaiwa kuna nikoela mbele alipango ya mtu mzima papa. Papa, eh? Jina langu Kashereka Chimanga, alias Jasaja. Waache kuola mbele alipango iko mbaya papa. Na nipatisha haya. Miaka yako vraiment. Kama sasa angalia. Panapita panakona. Ah, no angalia. Na ni buchafu natia. Ni buchafu mimi natia. Buchafu natia mbele ya environment. Unaribisha mazingira. Kweli. Unaribisha mazingira papa. Ona sasa papa angalia. Wewe ndio niletee po kwako. Acha toka pale. Wewe niletee hapa kukoyora. Changement de mentalité, mentalité. Gukora na ina kwa infraction. Muko najifanya ba polisi ba. Bo. Nifanye nini sasa? Hauya kuyora inji. Hapa unaribisha mazingira papa, niko nakwambia unaribisha mazingira. Unasikia? Utanipiga. Eh? Iko environment unaribisha. Ah, unatanipiga. Kutupa ya kutupa masashe mbarabara, kutupa mayani ya miwa mbarabara, mayani ya banane mbarabara, kukoyola mbarabara kwenda manani mtoleto rekamata ya barabara. Papa, nataka onesha sasa kama. Papa, vile iku nataka yora. Nataka yora. Iku makosa nafanya. Makosa gani lakini? Mentalite mbaya. Bari kutuma. Kama watasha nishe inchi mwachi le tabia. Iku tabia mbaya sana hiyo. Mtoto yao kakuya anakuya na ndazi anaitupa pale tena naikula. Vile wendu viseme mkanisa. Uku nasikia. Nga kurumia. Na vibu na jivunia moto yako. Imbra. Haram. Mina koyora mina famu mbaya. Unashimamisha baba Samie. Ji. Mkwe na jota kusumulia nabu. Adamu fanya taki sida imbwa. Anguka atana na wegi sangani ukufe. Adamu. Kuna jene watu. Hini majaribu ya watu kabisa. Kukora teni na kuwa. Mutu aoneshe karte ya lorema. Ulikuwa na watu. Adamu.